Bila shaka unaendelea vizuri, uko poa kabisa. Mimi naendelea kukutakia kila laheri katika mwaka huu. Jioni ya leo nina mambo machache ambayo nataka kushare na wewe. Kama unapitia mazingira ambayo matumizi yako ni makubwa sana kuliko kipato chako. Let's say wewe kwa mwezi unaingiza kipato cha shilingi 200,000, lakini unakuja kushangaa unatumia zaidi ya 200,000. Hapo ndo tunasema mapato yako ni madogo na matumizi yako ni makubwa. Na dalili mojawapo ambayo inaonyesha kwamba mapato yako ni madogo na matumizi yako ni makubwa ni kuendelea kuzalisha madeni, madeni siku hata siku. Mwezi huu umezalisha deni fulani na mwezi mwingine umezalisha deni fulani. Na wakati mwingine umeshindwa kuyalipa, kwa hiyo yanaendelea kuwa mengi. Ndio nataka kuongelea hiyo situation. Sasa ukiwa na hali hiyo, fanya mambo mawili. Jambo la kwanza, pitia matumizi yako, unafanyaga matumizi gani? Na baadaye ukishapitia yale matumizi unayoyaona sio ya lazima na usipoyafanya hayawezi kukuathiri. Achana nayo, yafutilie mbali, usiendelee kuyatumia. Basi ukifanya hivyo utaona mambo yanakuwa mazuri. Jambo la pili, ili uachane na matumizi makubwa, ni kuanzisha njia nyingine ya kukuingizia kipato. Angalia vyanzo vyako vya mapato, kisha anzisha namna nyingine ya kuingizia kipato. Hata kama kipato kitaingia kidogo, lakini iko ni kipato, kitakusaidia kuwa na uchumi wa juu. Utafanya vizuri. Barikiwa.